Naam, wapenzi watazamaji, mnaonitazama hapa mbele yenu ni Kilasi kutokea Kigogo au Burati, Swahilini ndani Mbagala kwa Mangaya. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani tafadhali? Tambulishe kwa wananchi bwana. Kwa majina naitwa John Lucas. Yeah, sina maneno mengi mimi, sio nitambulishe kwa nani. Hicho nilianza nacho hicho, nadhani unakijua. Zilizokula sana makonzi kwenda kutambulia tunaenda TV. Au sasa unajua enzi zetu tulikuwa kama kuku. Yaani utoto unajua kama kuku. Kuku unajua unaweza akala hapo ukamfukuza. Alafu dakika mbili akarudi tena. Yaani sio kwa konzi wala maumivu. Yanaisha maeneo unatambulia tena. Hivi ulishe kuagizwa nyumbani, yani unaenda kuangalia TV saa 8, unakuja kutoka nje saa 2 usiku. Yaani unashangaa muda umeisha chap. Nimekuaje? Mimi nishawahi kuagizwa mchele nikasema ngoja nikanue kwanza mchele afu nipite sekunde 2 faster. Nakuja kushtuliwa na mdogo wangu, wewe unaitwa nyumbani kiza. Hapo zile taa za ndani mimi nilikuwa naona kama nomo yani. Imekuaje? Noma sana. Vipi lakini unaenjoy? Na enjoy sana. Sema mimi nikikaa kwenye spell challenge. Huwa mambo mengi yananijia sana. Kwanza nakumbuka shule. Hivi unakumbuka imla wewe? Watu wanasema kwamba unajua mimi nilikuwa ni mtaalamu wa kupiga chabo. Yaani enzi za shule na mimi nilikuwa napiga chabo kiasi kwamba ni kuna siku hiyo serious kabisa. Yaani mtu wa mbele alikuwa anatajiwa jibu. Una wa mbele mwenye akili kidogo. Sasa lakini huwezi amini mimi wa nyuma ndo niliandika lile jibu. Sasa jibu anakutajia la nini wakati jibu analitaja mwalimu? Jibu si anataja mwalimu mtihani. Sasa kuna zile oya swali 4. Hivi ushagunduaga wale walimu wa imla walikuwa wana speed kuliko hata treni ya mwendo kasi. Unashangaa tukataje amesema sijamsikia. Alafu utasikia imla tunaanza. Ng'ombe aliyekuwa nyuma ya shamba kata fungua semi nini sijui kituo mkato. Sijui watu wasema hizi jala sasa hivi nakimbia. Unakuwa unajua zile mkato ni neno unatakiwa liandike mkato. Mimi sasa uwezi amini. Kuna siku mwalimu kapiga akasema hapo mbele koma. Uwezi amini na mimi nikamwandikia koma. Ni baadaye nikaitwa ofisini. Kumbe koma. Umeandika koma. Kumbe koma ndio vile vya alama vya mkato au vile vya apostrophe. Funga na fungua semi. Funga semi. Wewe unakuta umeandika funga fungua semi. Shida unaweza kaigezea imla, lakini sasa katika zile nukta na vitu vingine ndo mtihani. Bwana ndugu yangu, mimi ngoja ni ku spelling challenge. Kwanza umesoma shule gani? Mimi nimesoma, maana nisije nikawa shule ya msingi nimesoma mpaka chuo. Shule ya msingi wapi? Shule ya msingi nimesoma shule fulani iko Tabora Nzega. Wewe umesoma kijijini? Sio kijijini, yani nimesoma kijijini lakini wakishua St. Francis. Usiseme watu utasema St. Francis de Sales. Utasketi mimi Tabora mjini. Hamna Tabora mjini. Tabora ni kijijini. Dar es Salaam pekee. Sasa unakutana na mimi ambaye nimesomea Dar es Salaam. Na mimi nimesomea Kigogo, ni katikati ya mji. Una level gani ya elimu kwanza? Level yangu ya elimu baada ya kumaliza pale la 7 nikafanikiwa. Ulifanikiwa. Maana pale ya awamu unajua matokeo yanatoka awamu ya kwanza ulioni jina lako. Unasubiri awamu ya pili unajipa moyo. Kwa hiyo ulikuwa wazazi walikuwa washakata tamaa kwamba huyu alifeli afu matokeo ya pili mzee na wewe jina lako ndo la kwanza bwana. Wewe ulichaguliwa awamu ya pili? Awamu ya pili baada ya Makamba hapo secondary. Sidhani kama kuna neno utapata. Ila nilishia form 4, matokeo yangu sitaki muyajue. Form 4? Sawa. Na kuanza sasa twende. Na kuanza na chocolate. Chocolate? Yes. CHOCOLATE nimelipata hilo bwana. Chocolate. Naam, barabara uko vizuri ndugu yangu. Elimu. Tabora gani? Tabora mjini. Ndio nikachanganya ulivyosema Tabora nikamalizia girls. Ndio wale tunashika tu. Tabora sisi tunavyoamini kuna Tabora girls. Sasa boys girls bwana. Alafu kuna kitu kimoja ngoja nikuulize nawe. Spell the word account. Ndio unani challenge hapo. Yani ukilikosa hili ndugu yangu umeula. Account ni anatumia hadi kwenye masuala ya benki. Sawa, hivi kwa nini benki ya watu waamini? Peni ile wanaifunga na nani? Na ile nani pale? Ni kwa nini? Yaani sisi tumekuja kuweka mamilioni. Peni mnashindwa kuamini. Zingekuwa zinaondoka sana. Unajua kwa mfano ukiwapa watu uhuru wa kitu, mtu anaweza kaja akachanganyikiwa pale na stress zake, anajaza nani tunaanatia peni. Vitu vidogo kama hivi ndio maana unakuta pale ukienda NBC au mtu sio kama hawaamini NBC, ila ile peni kuna ile kujisahau kwamba unadhani yako unaondoka nayo. Au mtu anaweza akasema ni yangu, utajuaje? Na ndio maana tunaifunga.
Umesema account? Account, twende account. Account ni ACCOUNT. Yeah, barabara umepata. Naam, barabara kabisa. Umesoma? Hapo unaonekana kwenye Kiingereza mbaya sana. Niko vizuri, niko Wajua, vizuri. Sio kwenye Kiingereza, hadi kwenye mapenzi nipo vizuri sana. Bwana we. Yes, of course. Mbona unaachika ndugu yangu? Mbona unaachwa sana? Unajua hivi unajua hilo swala kuacha kama limenipain. Imekutokea juzi? Unajua mimi kuna kipindi niliachwa. Alafu kipindi kile naachwa ndo lile daraja ya Kigamboni linatengenezwa lile. Kwa ukipitaga pale darajani yani ndo linatengenezwa kama kwa mbali hivi nimekaa. Ndio pesa za kuachwa. Nikasema ndio yeye ni mzuri ila alizidi ile daraja. Ila mapenzi. Ngoja nikustory challenge. Au nayo una tukio labda lolote la kuachwa? Mimi kuachwa nina matukio mengi. Naweza nikaachwa na gari hapa mpaka tukamaliza mpaka jioni. Unajua kuna nani hivi ulishie kupitia kuachwa na mtu ambaye ulikuwa unataka kumuacha? Yani akakuwahi. Anakuwahi. Hiyo kwenye kubeti tunahitaji. Hiyo inaitwa umeshindwa. Unajua kuna ile withdraw anahitaji kwenye kubeti. Ila mimi sio mtaalamu. Ile kwenye kuchomoa yani kuna kufanyaje bwana wanaita kwenye kubeti. Yani unatakiwa uchomoe hela ile. Wataalamu wa kubeti. Wataalamu wa kubeti. Cash out. Unataka cash out tu muindika. Au kile kindege kile unataka kubonyeza kitu kimeruka. Kwa hiyo uliachwa. Yeah. Alafu wanawake wana tabia moja. Hivi unajua mwanamke akija kutamkia neno la kukuacha. Wenye experience na kuacha. Na experience. Mwanamke anaweza kutamkia neno la kukuacha kwamba nataka tuachane, usikubali direct moja kwa moja. Tuachane. Inaonekana wewe ulikuwa umejipanga kumwacha. Kabisa. Tuachane. Kwa nini bwana? Anataka abembelezwe. Naam. Lakini saa hizi wanapenda hela. Diamond anakuambia sasampa. Lakini kwenye nyimbo yake nimejiuliza eti usipeleke maua, tia hela. Je, sisi wa maneno? Ina maana si kwa mapenzi, si wa maneno hawajatukonsider. Umesikia Smart DJ? Yani bora wewe ulivyoachwa hiyo na yani kama unataka umwai afu kakuacha yeye, si ndio? Sasa mimi niliachwa ile siku niloachwa nikamwona tena na mtu wake tunapita. Wamejipanga. Iliniuma sana. Kwa hiyo ni mimi okay, independence. Yes, mambo ya uhuru, mambo ya Tanganyika na Zanzibar. Uhuru sasa, uhuru wa fikra, uhuru wa kimapenzi. Subiri sasa, yani unanichanganya. Independence, INDEPENCE, independence. Siwezi kukosa hata moja. Umesema? Bwana. INDEPENCE. Ya kwanza ni watoto wa Uswahilini amna hata ya kwanza. Yani kuna hofu ulikuwa umeziacha, sasa nikawa nataka ni hakiki. Na ni kweli, yani ubongo wako hata ukirenew ni bado line is not available. Independence. Yes, umefeli ndugu yangu, umefeli. Spell it. Umefeli ni N R N D E P E N D E N C E. Independence. Twende. Remitanso. Nini? Remitanso. Wala tusihangaike. Ndio kuna vitu vingine bwana tunaanza kuhangaika. Ni sawa na unaenda NBC alafu unajua kabisa muamala wako hautoshi kutoa hela. Kaka spell hiyo. Hiyo bwana tufanye tu nimekosa. Hiyo tufanye tumekosa. Usihangaike. Wewe wezi ni R E M I T A N C E S. Yani hadi ulivyohitaji imenistua. Imekustua? Yani ulivyohitaji bado sijaielewa. Haujaielewa? Unaonekana ulikuwa mgumu kuelewa sana. Alafu hii spell hii bwana ungeweka hata unajua hivi ushawahi kusoma shule moja na mdogo wako? Yani mdogo wako umemzidi madarasa mawili. Hiyo mbaya hiyo. Niliwahi kusoma na mdogo wangu anaitwa Ibra. Yani kuna vitu unatamani uvifanye siri, unajua shule labda mmeambiwa labda mmepewa matokeo unataka uyafiche awe siri yako. Unakuta dogo kashayatangaza muda.